Kampuni ya insurance. Kwa nini hawajisikii vibaya kusambaza hiyo bidhaa? Na kwa nini wao unajisikia vibaya kunajihisi kwamba sio mjasiriamali ukisambaza bidhaa za BF Suma? Kwa nini? Siara hiyo anajua namna ya kuweza kuangalia fursa jamani. Kwa kusambaza bidhaa ya mtu mwingine katika biashara ni kitu cha nini? Cha kawaida. Swali, je, CRDB wanaingiza hela nyingi kwa kusambaza bima jamani? Si ndio jamani? Yes. Oh, unajua mimi nawafanyia tu BF Suma? Wewe hujui. Kwa hiyo CRDB anamfanyia Sanlam au Jubilee Life Insurance. Eh? Kwa hiyo unataka CRDB ikifanya Sanlam isiingize hela au Jubilee isiingize hela? Si wanashia wote faida jamani? Wanagawana, si ndio jamani? Kwa hiyo CRDB pamoja na wakubwa wake wote inasambaza bidhaa ya mtu mwingine. Other people's product, other people's ideas. BF. Kwa wewe kama unajisikia vibaya kufanya biashara BF Suma, unajisikia kama inabidi upate biashara sio nyingine huko. Unahisi kwamba kwa sababu unasambaza bidhaa ambazo uzimiliki wewe, unahisi kwamba hautakuwa tajiri au wewe sio mjasiriamali. Wewe umekwenda kinyume na falsafa za biashara za karne ya 21 BF. Na utastruggle kwenye hii biashara. Sababu changamoto ya kujihisi kwamba you are not good enough, kwamba hii biashara haikutoshi, utakuwa unatangatanga kwenye biashara nyingine, unafeli. Kumbe kuna biashara nzuri iko hapo unaiacha na unashindwa kuwa serious na hii biashara. Simaanishi kama ulikuwa unafanya biashara yako nyingine uache biashara yako, focus wapi? Biashara pekee yake. No. Kama ulikuwa unafanya biashara nyingine tayari, fanya part time, lakini jua kwamba biashara ya BF Suma ni biashara pia kubwa sana ambayo inaweza kukufanya kuwa milionea. Kwa kusambaza bidhaa za BF Suma na wewe kutokumiliki bidhaa ya BF Suma kwamba wewe ni ya kwako trademark haikufanyi sio mjasiriamali mkubwa. No. Inawezekana kuwa mjasiriamali mkubwa kwa kusambaza bidhaa za watu wengine. Kachukue mswaki. Mswaki kaangalie. Unaambiwa huu mswaki umetengenezwa China lakini unasambazwa na kampuni fulani. Kwa wale ni wasambaza? Ni wasambazaji. Kwa unaona miswaki mingi huku Tanzania. Ile miswaki ni watu wanaisambaza lakini hawaja manufacture. Ni wasambazaji, ni distributors kama ulivyo nani? Wewe. BF. Kwa usijisikie vibaya kuwa msambazaji wa nini? Wa bidhaa.